Hatimaye sasa ni katika episode ya 11 mtazamaji. Binadamu ambao walipewa karama ya kitofauti kabisa, kutofautiana na binadamu wengine, wakachaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kupewa uwezo wa kitofauti, ya kwamba basi wakawa kama malaika kabisa. Hii ilikuwa ni fate ya kitofauti. Walikuwa na uwezo wa kuona binadamu wengine wanapokaribia kukumbwa na mauti. Lakini tazama namna ambavyo walikuwa wanazozana. Mwingine alikuwa anataka kuona wengine wanaishi, mwingine alikuwa anataka kuona wengine wakifa tu. Hivi ndivyo ambavyo nao pia wameweza kuwakilisha kwa nafasi yao. Baada ya ile ajali ambao wameipata kudondoka kutoka walikodondoka, je, bado watakuwa na uwezo ule ule? Mabibi na mabwana, karibuni katika episode ya 11. Sinema inaitwa Fate of Angels. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Karibu sana. Hivi ndivyo ambavyo tunaanza basi, tukianzia katika hospitali ya taifa ya pale Muhimbili. Baada ya kuzidiwa kwao, basi walikimbizwa haraka kama dharura. Kijana anatuambia unaweza kuwa umewahi kusikia shida za hapa na pale, matatizo ya hapa na pale, mizozo ya hapa na pale. Anapotoka taratibu kidogo aligongana na mtu mmoja akidhani kwamba bado ana uwezo wa kufanya chochote. Huyo mtu alimwambia, wewe vipi, umechanganyikiwa? Kitu gani kwani unataka kunifanya? Utanifanya nini? Ebu ondoka hapa. Huyu ni mpemba mmoja ambaye basi hivi karibuni ametokea uko Zanzibar. Kijana anagundua ya kwamba nguvu alizokuwa nazo awali hana tena. Anasema sasa sisikii tena ile harufu ya kwamba huyu ataishilia wapi. Siwezi tena kusikia ile harufu ya kwamba huyu ataishi ama la. Kijana huyu naye upande wa pili anaambiwa na mama yake, hebu subiri kidogo. Mama bana, mimi bado sijawa vizuri bana, sijawa fiti. Halafu mimi bado mgonjwa. Wewe bado mgonjwa? Anza kumfinya. Umeumia sana mwanangu. Mama yake anampenda sana. Mama bana, utaenda kunipigia nyumbani bwana. Wewe mpumbavu kabisa, ulikuwa unanitania eh? Kuja hapa upesi, nakwambia kuja hapa upesi. Nini kitakutokea? Nakwambia wewe subiri, simama. Basi anatuambia kijana ni kwamba kwa miaka 19 nilioishi katika maisha yangu, sikuwahi kuishi kama ule mwaka mmoja ambao nilijipata kuwa na karama ya kipekee. Leo anajaribu kwenda katika mgahawa kwenda kumtembelea Kim Jun-goo. Anasema leo nimekuja hapa na nimempata ametoweka kitambo. Inaonesha wazi kwamba hatarajii kurudi hapa siku za karibuni. Tunakwenda upande wa pili mtazamaji. Anasema scholarship yangu ambayo pia nilipatiwa ili kusudi niweze kwenda kusoma nje, nayo pia ilikosekana, ili canceliwa kutokana na tabia niliyoionyesha katika siku ya graduation yangu. Basi kijana amekwisha maliza chuo, ameamua kuanza kufanya vibarua vya hapa na pale. Anasema sasa kazi yangu jamani, na beba tu mizigo. Karama niliyokuwa nayo na mimi pia imeyeyuka. Akiwa katika maduka ya Max pale Msasani, basi yeye hufanya usafi na inapofika muda wa kufunga hurudishia mapazia. Akimaliza atakamata dekio na kufanya kinachotatikana kufanyika, alipwe ujira wake na asepe zake. Pana kitu fulani ambacho mtazamaji unaendelea kujifunza kwenye maisha unapopata karama. Mungu anapokujali ana jambo, usiote pembe. Oya mwanangu, sema sio fresh wala sio poa la nini. Hatuja kushukuru tangu umetokoa kwenye gradu kule. Asante mwanangu. Mwanangu umepata pisi. Sasa hivi natoka na Kimnari. Bana mimi niko busy na kazi zangu. Tutaonana basi. Basi akamwambia poa, kwa irini jamani, nitawapigia siku nyingine. Oya, unajua kuna baridi. Sasa kule ndio kijana Minho akiongea na Kimnari. Andeo. Huko na huko mama naye alikuwa ameajiriwa katika duka fulani. Anamwambia mwanangu niambie. Mama. Hatimaye mama, nashukuru kwamba nimeanza tena masomo mengine ya kujiongeza kidogo. Mimi niko sawa mwanangu, usijali. Lakini mbona mwanangu wewe usinimisi wala nini? Mimi niko salama tu. Lakini pia usisahau leo urudi nyumbani mapema eh. Haya mama, nimekuelewa. Hatimaye basi mama yake anakata simu na maisha yanaendelea kama kawaida. Kijana huyo anawahi zake kukutana na kipenzi chake Hae Kyung. Mabibi na mabwana, mrembo sasa naye unaweza kuona tangu amemaliza shule wakiwa wanasubiria kwenda kujiunga na chuo, Mtoto wa kike unamwona jinsi anavyopendeza akitupia pamba za nyumbani. Basi alikuwa amejificha mahala fulani kwenye park moja kubwa kabisa. Kijana anakuja kwa style fulani. Unajua tena mapenzi na nini? Anajitupa kwenye miguu ya mpenzi wake. Anambia unajua mimi na wewe inabidi pia tuongelee habari za future yetu. Unajua leo siku gani? Ni Valentine leo. Au nadhani utakuwa ulisahau. Ulikuwa unakumbuka kweli? Mimi nikajua labda pengine ulikuwa unaniambia kuna kitu special kwa ajili yangu. Kijana ikabidi kuinuka. Mwambia mjai vyoma chingo sego. Yaani jinsi unavyozungumza, yaani kama vile eti hicho kitu si special. Wewe na kitu special. Tena special kulikweli. Sikiliza Hae Kyung. Sasa namtazama kwa mahaba. Anamwambia labda pengine nawe ungenipatia basi zawadi ulioniandalia. Akamwambia lakini kukupatia zawadi itategemeana na wewe jinsi tabia utakayoionyesha. Mwambia unajua wewe unapenda utani sana. Basi kijana akaingiza mkono mfukoni anachukua simu yake. Na hii ilikuwa ni simu amepigiwa. Hebu niambie, vipi uko busy? Kwa nini unanipigia mida hii kama ni nini una? Bwana wewe nataka nikwambie kitu kizuri bwana, umetokea tena kwenye katuni tena. Basi kabidi amwambie mpenzi wake. Oya, kuna katuni nasikia nimechorwa hapo. Hebu tuangalie. Basi binti kabidi kuwasha laptop, wakaanza kuangalia. Hii katuni jamani. Ndio anazungumzia vitu kama hivi. Kwa hiyo amenichora mimi. Hatimaye basi walionyesha maisha ya kijana. Mambo aliyoyafanya, hakika historia yake ilikuwa yenye kuvutia. Na hii ni kusema pengine Mungu alikuwa na kusudi watu wajifunze kitu fulani. Sema yule msanii yuko vizuri, anaweza kunichora vizuri kabisa vile vile akosei kabisa. Basi na mpenzi wake walianza kutembea taratibu. Maisha yake na mpenzi wake yaliendelea. Wakati huo pia tumemwona basi kijana Joy Noel, naye pia amepata mpenzi, maisha yao yanaendelea. Mabibi na mabwana si hivyo tu. Tumemwona pia mama naye anaishi sasa katika maisha tofauti, anafanya kazi, ameajiriwa mahala fulani, anauza duka mahala. Lakini tumemwona pia mkorofi mmoja tu, Kim Jun-goo, amefunga mgahawa, amesepa zake. Hivyo ndivyo ambavyo basi tumeikamilisha season hii. Mtazamaji asante sana kwa kuifuatilia season hii. Inaitwa Fate of Angels. Tafadhali hakikisha umesubscribe mtazamaji, lakini hakikisha pia umebonyeza alama ya kengele. Nitashukuru pia ikiwa basi mtazamaji utafanya linalowezekana kuhakikisha kwamba nitaona comment yako hapo chini baada ya kuitazama video hii. Niambie hata jina lako, unaitwa nani, unaitazama video hii ukiwa wapi, na ikiwezekana basi mtazamaji fanya kushare mahala fulani, weka kwenye magrupu yako mbalimbali, WhatsApp, weka kwenye Facebook, weka kwenye TikTok, kote mpaka status weka kote. Basi mtazamaji acha tuone kinachofanyika wenzetu wanapokuwa huko location. Hivi ndivyo ambavyo basi sinema ilivyokuwa ikiandaliwa, mambo ilivyokuwa yanaendelea. Unaweza kuona mambo ilikuwa mazuri kulikweli, kila mmoja jinsi ambavyo alikuwa amejiandaa. Tuone pale walivyodondoka ilikuwaje. Hivi ndivyo ambavyo mambo ilikuwa, jinsi walivyobiringika kutoka kule juu mpaka kule chini. Lakini namna ambavyo binti yule Hae Kyung alipokuja akiwa anamlilia mpenzi wake, namna ambavyo walivyokuwa wanajibadilisha wanapojipaka zile makeup za kuonesha kwamba basi ndio mtu anakaribia kukata na mambo kama hayo. Kwa mtazamaji usiogope. Hivi vitu ni kama tu wanatengeneza tu, sio kwamba uogope. Nimeona kuna baadhi ya mashabiki zangu kutokea Uingereza walikuwa wanasema bana picha inatisha sijui nini, lakini ukweli ni kwamba ni vitu tu vya kutengeneza. Kwa tazama mtazamaji jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yanakwenda, namna ambavyo mambo walikuwa wanafanya wakati wa kushoot. Unaona kamera zinawekwa juu, taa zinawashwa, kijana anavyoonyesha jinsi anavyokimbia, makamera yanamfuata kwa nyuma, microphones za sauti zile boom mic na nini, jinsi mambo yote yalivyokuwa yanafanyika na maandalizi yote kwa jumla. Ukweli ni kwamba hii ilikuwa ni kazi moja tukufu kabisa ambayo unaiona kabisa. Kusema ukweli ilikuwa ni production si ya kitoto, ni ile production ile bab kubwa tunasema. Kwa hiyo basi binti naye alikuwa ni mzuri sana, na mimi naweza kumrate kwa namna moja au nyingine. Kijana pia Minho naweza kusema na mrate pia, nimependa namna ambavyo anafanya utani wake katika kuigiza kwake, namna ambavyo anamuonesha mshikaji wake Dae-young kama anapenda utano hapa na pale. Unaona jinsi ambavyo ile ajali ya pikipiki ilivyotokea, hata kuguswa ni namna tu ambavyo wanatengeneza. Lakini pia ukimwangalia Jun-goo jinsi ambavyo naye alikuwa anajifanyisha ukorofi wake namna hiyo, mambo kama hayo, namna ambavyo anaambiwa watazame katika kamera, kijana anavyofundishwa jinsi ya kucheka mara kwa mara. Lakini sio hivyo tu mtazamaji, pamoja na mambo mbalimbali ambayo walikuwa yanaendelea pia kule darasani, utani wa hapa na pale, jinsi ambavyo wanapokuwa wanakwenda location, kunatengenezwa tenti kubwa, chakula cha kutosha, buffet na nini. Ikifika muda wa lunch wote mnaenda mnakula. Yaani ni kazi kabisa, sio mambo ya kuchukulia poa. Unaweza kuona jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yanafanyika. Unaweza kuona hapa kuna kijiredio fulani kidogo ambacho pia basi madirector wanakitumia kwa Bluetooth wanatangaza nini kinachofuata. Unaona jinsi ambavyo kule katika ile shop ambao walienda kufanya shopping, namna ambavyo wale mashabiki walivyokuwa wanasifia kijana na Dae-young, namna ambavyo amekuwa kijana mzuri. Angalia jinsi ambavyo kijana aliingia pale wakati graduation imeshaanza, namna alivyoingia pale ndani. Yaani kila kitu tunaoneshwa, jinsi ambavyo picha ilikuwa imeandaliwa, namna walivyoketi mezani wakiwa wanamsubiria Jun-goo, namna ambavyo ugomvi ulitokea kule darasani, sehemu ile ambayo pia tuliona kwa namna moja au nyingine wakiwa wana yule binti yule Nari alivyokuwa amepeleka kazawadi kwa kijana. Tunaoneshwa sehemu zote hizi, mabibi na mabwana, yote hii tunaoneshwa namna ambavyo wenzetu wanafanya mambo yao. Lakini tunaona pia jinsi ambavyo wenzetu wako vizuri, mambo yao sijui tunarudia tena, hapana. Yaani wakiambiwa wafanye kazi, fanya kazi, mambo yanakwenda vizuri, shughuli inakamilika. Basi mtazamaji, tumekamilisha season yetu namna hiyo katika episode hii. Basi nakushukuru, hapa ndio mwisho, hakuna tena episode inayofuata ama nyingine. Basi hapa ndipo ambapo tumekamilisha kila kitu kwa wakati huu. Ni kushukuru sana, na basi naomba tafadhali usiache kusubscribe mtazamaji, usiache kubonyeza alama ya kengele mtazamaji, usiache kushare mahala fulani mtazamaji, usisahau kuweka comment yako mtazamaji. Haya, tukutane kwenye season nyingine mpya itakayofuata. Sijui itaitwaje, lakini tukutane huko.